Kwa majina anaitwa John Mbugua Mwerore. Mimi ni mkazi wa Nyahururu Town. Nimekuja hapa Haulo kuchukua pikipiki hii mnaiona. Iweza kubid na the lowest and unique bid shilingi 2028. Na hisi nimefurahi sana. Hii pikipiki kutoka kwa Haulo, nataka nikirudi nyumbani niende nitafute kijana mwenye atanifanyia kazi, niingizie mapato kidogo. Bid now. Imarisha biashara yako na pikipiki aina ya TVS HLX 150X kutoka soko la Haulo. Enda kwenye Mpesa Paybill 777892 account weka neno Boda kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob 2. Bid sasa upate pikipiki mpya kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.